Good evening, guys. This is Ross Media TV and FS Media TV. Welcome, guys, to our channels. Guys, we request you to subscribe to our channels. We are giving you moto discussions about our issues here in Kenya and East Africa and Africa in whole. Okay, guys, mimi niko hapa na ndugu yangu Rapson. Ningependa tukumuliza maswali kidogo ndio tuweze kumalizia. Rapson, ninaona ndugu yangu, kuna ndugu yetu mmoja ambaye anaitwa Andrew Kibe. Andrew Kibe amekuwa content creator mzuri sana. Amepewa the award of the best content creator in Africa. Lakini tunaona wa Kenya hawajajitokeza hata content creator wenzake wa Kenya ama wa East Africa kumpea congratulation. Wewe, in your take, unaonaje kuhusu neno kama hilo ambalo watu hawajajitokeza kumpa congratulation ama hongera ama kongore mwenzetu ambaye amefaulu Africa mzima? Kwanza kitu tunaweza sema congratulation to you Andrew Kibe kwa kuleta hiyo award nyumbani. Number 2, naweza sema wa Kenya, hata si wa Kenya, mafano wetu wa Kenya wako sawa. Mafano wetu wa Kenya, naweza sema pia shukran sana kwa kuonyesha Andrew Kibe ile love ya kusema tu congratulation to you bro. Watu wenye wani wale maroyo, watu wale wako loyo fano Andrew Kibe. Mimi naweza sema shukran sana kwa ile love yenye mlionyesha kwa Andrew Kibe. Number 3, haters. Hiyo Kenya ma haters ndio wengi. Haters ndio wengi. Mtu mmoja ndio amecongratulate Andrew Kibe na ni ule MP anaitwa Okio Omuta. But Andrew Kibe angekuwa maybe kitu imefanyika mbaya kwake, ndio angejitokeza waanze kukandema. But juu Andrew Kibe mambo mazuri yamefanyika kwake, amepata hiyo award, kila mtu akwageni. Sasa kuna mtu amejitokeza amsupport, hata wale ma content creators wenzake ama wanyadini wa online media wanakuwa wanajitokeza. Because some people walikuwa wanapiga vita, walikuwa wanafurahia venye Andrew Kibe account yake ilikuwa cool down kwa YouTube. Some people walikuwa wanafurahia. So hakuna vile wanaweza kuja kujitokeza kuja mkombe. Juu hawaku expect that waliona venye Andrew Kibe maisha yake itaisha tu venye wali cool down account yake YouTube, hiyo itakuwa the end of Andrew. But who is God? Mungu akulinyama. Kwa hivyo nataka kuniambia kwamba watu hupenda sana the downfall ya mtu, kuanguka kwa mtu kuliko kuinuliwa. Bro, watu wanapenda downfall ya mtu. Alibia amekufa 3 days ago. Kila mahali kwa social media unaona, oh, rest in peace Andrew Kibe. Sorry. Alibia amekufa juzi. Tumeona kwa social media, rest in peace Alibi was sijui nini, Alibi alikuwa mtu mzuri, sijui music yake nini, na venye Alibi alikuwa mgonjwa kwa hospitali hakuna mtu alienda kuona. Venye Alibi alikuwa amepotea kwa game hakuna mtu alienda kuangalia, ujua Alibi alienda wapeta. Hata hizi ma online media hakuna mtu alienda kutafuta Alibi ameenda wapi. So Andrew Kibe venye amekuja amewin award, hakuna mtu amecongratulate Andrew Kibe. Lakini Andrew Kibe angekuwa maybe amepatwa na shida nini, maybe I'm so sorry to say, maybe Andrew Kibe amedead. Mngona online media wamejaa kwake, wanataka kuunda content kwake. Juu saa hizi hapo hai, hakuna mtu amejitokeza so far aseme acha tu support tu ndugu yetu, tumuonyeshe tu ile love mtu kwa amecongratulate. Kwani kusikwambia mtu congratulation inakukosti nini bro? Lakini kuandika tu congratulation hivyo tu. Lakini unajua tatizo ni moja. Rafu ni kwamba labda mtu anapopea mwenzake congratulation itaonekana pia ni kipindi anafanya ama ni kipindi anafanya, sababu moja nikwambie, sababu sijaona content creator yoyote East Africa. Tunaona kama Tanzania tunaona content creator wazuri, tuko na Clam, Pepo, tuko na Lupia TV, huyo kijana wa kusema ni reporter wa serikali, ni content creator mwenye anainuka na chipuka vizuri, tuko na Kicheche pale. Lakini hao wote nimejaribu kuingia kwa social media zao, sijaona mwenye yote mwenye ameongea ama mwenye ameandika. Bro, nitakujibu, hiyo ni kitu simple sana. Kama sisi wenyewe ma content creator wetu hapa, wale wakubwa, wale tunaona ni wakubwa, hata ma online media zetu, unaona hizi online media zetu kubwa, hizi ma online media za kubwa hawajataka ku appreciate jamaa yetu ku recognize, wamelenga. Unaonanga ile kitu imefanyika unailenga. Example, tuseme labda mtu ameweka kinyezi pale, hiyo kinyezi tukikaa hapa si bado ile harufu inakuja mpaka, lakini tunalenga tutujaiona. So hiyo ndio kinafanyika Kenya. So kama watu wetu wa Kenya hawajataka ku appreciate mtu wetu, kumwambia congratulations, we expect mtu wa nje, mtu wa nyumbani mwenye hataki kuambia congratulations, jua kwa na roho mbaya. Wako na roho mbaya juu Andrew Kibe ameshinda, alikuwa na venye watapewa.
ndio ujua alijaribu kushikana group wakaenda wakaenda ku pull down account ya Andrew Kibe, alikuwa nadhani ni end of Andrew Kibe. So kama wataki kumcongratulate, una expect mtu Tanzania atakuja kumcongratulate kwa nyumba kwenyewe kwenyu, hautaki kumcongratulatewa, una expect mtu atajitokeza nje akuje nini? Sanaona watu ni kama kwanza wamechanganyikiwa. Tanzania sio wanasupportiana wenyewe kwa wenyewe, ndio maana unaona Tanzania wako kwa mambo entertainment wako na another level. Lakini ngoja nikuulize, unajua labda ni venye Andrew Kibe hayupo Kenya, unaona? Naona ninaona kama ndugu yangu Ogaobina anakuwa na platform ya kuita content creator wale wakubwa wakubwa kiwahochi pale. Lakini maybe labda Andrew Kibe akija Kenya labda watamuita, watakaa chini labda watamuongelesha na atampea congratulation ya. Ndugu yangu acha nikwambie, it's not all about Andrew Kibe. Bro, watu wangapi ni Andrew Kibe na hosting kwa ile platform yake? Ni watu wangapi wa Kenya na hosting through social media? Nowadays si lazima, it's not a matter of lazima. Hata mimi venye wananifanyia interview hapa, si lazima niko hapa. Tunaweza kuwa mahali kingine na mimi tunafanya interview. Tunafanya wale maybe kama ni Zoom ama ni Skype ama nini. So it's not all about ati lazima ati akue hapa ndio akongrate. Kwani bro social media, wacha nikuulize, unasema ati social media ati Andrew Kibe, ingia saizi TikTok. Enda tu kwa TikTok wewe, uende upite video ya kwanza, ya pili, ya tatu, uone kama utafika tano kama hujakutana video ya Andrew Kibe. Okay, asante. Asante ndugu yangu. Okay, hilo ni kosa ambalo labda tumeshikwa nalo la kwanza. Labda unajua hatujawahi pata mtu mwingine ambaye amepewa wadi kubwa kama hilo. Labda huyo ni wa kwanza. Sasa next mwenye atapewa, hata kama ni wewe, tutajitokeza ndugu yangu. See all about kupewa wadi. Content creator okay, ninyi mna wivu. Mna wivu, mna kinyongo, mna roho chafu. Ndio maana am congratulate Andrew Kibe. Mna roho chafu, lakini ningekuwa mko na roho safi, mna supportiana, tungekuwa tuko mbele sana. Sidhani wewe mliungana mkashikana mnaenda ku pull down account ya Andrew Kibe. Lakini Mungu ni nani? Mungu akuli nyama ya kia Michael. Andrew Kibe ameenda kawina wapi awadi? Si ni South Africa. Lakini ingekuwa ni awadi yenu hapa Kenya, mngemnyima. Kwani South Africa kabisa wakuje wapitia content creators wote, wapitia content zote wape Andrew Kibe awadi. Kwani walikuwa ni wajinga? Mnatauliwa na roho mbaya. Muache roho mbaya bwana. Asante ndugu yangu, kwa sababu ya muda wangu ni mfupi, ningependa tu kukuuliza swali la kizushi. Hapa Kenya unaweza penda sana kuchapa content na nani? Sababu tuna content creator wengi, nani unapenda sana? Bro, mimi si sema tumeweza kufanya content na nani. But mimi kuna jamaa anaitwa, ule jamaa ana media team ya Chago. Anaitwa KK. KK huyo jamaa. Anapenda kazi yake, creativity yake. Anafagilia. Okay, tuseme sasa umevuka nje jirani. Nje ya suruhu. Umeenda kupiga suruhu pale. Unapenda nani sana pale? Naweza piga na nani content? Si kupiga tu, kufuatilia bado. Nje ya suruhu kuna huyo jamaa. Napendanga anasema live bila chenga, huyo jamaa anafanyanga interview fulani mtaani. Reporter wa serikali. Jamaa. Hayo anamfagia reporter. Napenda, yani napenda ile creativity yake na mimi. Yaani umejua kitu amefanya ni kitu kingine hajaifanya. Jamaa kwa creative sana. Live bila chenga, umesikia hapa hivyo, kuna shabiki mkubwa sana live bila chenga, reporter wa serikali. Ukija Kenya tafuta huyo jamaa, ama ukimwangalia pale kwa YouTube unaweza pia ongea na yeye, mpige content na yeye, unasikia anakufagilia sana live bila chenga. Eti anasema wananchi amekuja kuangalia matukio ya wananchi ambao ni ovyo ovyo. Sawa guys, thank you very much, we are here, we love you guys, subscribe to our YouTube channel. Tukua tunaongea na nyinyi yale maofu yenye yanatokea kwa jamii, tukua tunakuja tunaongea hapa pia. Wewe kama uko na comment, just put your comments there. Guys, we love you. Na tutaiongelea. Thank you very much. May God bless you. Finya kidude.